Over 400 majamaz wameshikwa. Hii imehappen kule UK na kuprotest. Hei wako against ma migrant, wale wamesema ati wanachukua job zao, wanachukua country yao. So wase wa UK wametoka wote na polisi wameza kushika over 100 people. Hizi ni protests zimekuwa zikiendelea na tunaona countries kama Australia, Nigeria, Malaysia na Indonesia. Wameambia manationalist zao ama watu wao wajichunge wake travel UK. Australia imeambia watu wake waangalie sana zile areas wanaenda kutembea, wasiende zile area ziko na protest. Hata Nigeria imeambia watu wake waangalie sana ma protesters zile area wako, juu hizo violence ziko na degree kubwa sana ya violence. Sir Keir Starmer, ambaye ni Prime Minister wa UK, amehold meeting inaitwa Cobra na security apparatus. Hii ni baada ya locals kuvamia mahoteli ambazo zimepe asylum foreigners. Tamworth na Rotherham, hizi ni place zenye protest zimejaa sana. Na makarao huko wameshika watu, maduka yakavunjwa na malocals wanaonekana wakivunja maduka za maforeigners. Nao maforeigners, especially the Islamic population, wanaonekana wakigard mosque zao zisichomwe. Sakir amesema yote atashikwa amevunja sheria atakiona cha mtema kuni. Hapa Kenya tumekuwa na protest zetu ambazo zimekuwa zikiendelea. Sasa ni 1 month protest zinaendelea. Nikifanya comparison na protest za Kenya, hizi zimefanyika juzi za Financial Bill 2024, hakuna difference ya protest za UK na hapa Kenya. Majirani wetu pia Nigeria wamekona protest zao, na rais wao aliwaambia hata wafanyaje pesa ya mafuta, subsidy ya mafuta lazima watatoa. Today now we come from Court of Appeal. We won't go to Supreme Court now. Police don't stop us. So no, we go to Supreme Court. And the court make a provision for where people when they protest, where they go stop. And we'll never reach that point. Police don't stop us. Now the same police people, the same place, they beat me up last upper week. Tear my clothes, crack my phone, use their gun, they hit me. The same police people for the same place. And today now they won't stop us. We no go agree. We no go agree. Nigeria belongs to everybody. Now our rights to go there, we'll go there. We no carry gun, no carry bomb. We go there. That's why we need to go, so they will know we are outside, and they will know that the right thing needs to be done. If we stay here, they will see us. We need to reach there, so they will see us. Tukiongeleza protest, Bangladesh Prime Minister wao amehepa. Na alipohepa, aliresign. Hii ni baada ya maprotesters kuingia kwa Prime Minister's Palace. Sheikh Hasina, ambaye ni Prime Minister wa Bangladesh, ameresign. Hii ni protest imefanya atoroke nchi yake na resign. Mastudent walienda wakagoma na wakatokea in large numbers. Gen Z wa Bangladesh wamefanya ile kitu. Bangladesh imekuwa na protest kama venye tumekuwa na protest hapa.
Supreme Court now. Police don't stop us. So no, we go Supreme Court. And the court make a position for where people they protest, where they go stop. And whenever I reach that point, police don't stop us. Now the same police people, the same place, they beat me up last upper week. Tear my clothes, crack my phone, use their gun, they hit me. The same police people for the same place. And today now they won't stop us. We don't go free. We don't go free. Nigeria belongs to everybody. Now our rights to go there, we'll go there. We no carry gun, no carry bomb. We'll go there. Huh? That's why we need to go, so they will know we are outside, and they will know that the right thing needs to be done. If we're here, they know we see us. We need to reach there, so they will see us.